nasikia kulamba zogo na kuuluza maguapa. Oyoyo, sasa kamene ulinifanyia hivi kwa nini sasa? Jesu! Mimi siku hata nakataa cha ubaya. Nilikuwa nakataa tu cha kujifanya alafu nikubali. You can see. Oi. Sa, hata I'm feeling some pressure and regiment. Oye. Kamene ulinifanyia hivi kwa nini sasa? Sikuwa nakataa cha nini, sikuwa nakataa. Nikuwa najifanya tu, alafu nikubali. Ay. This is Machali Zremba. Na bando cha ndiremba juu ya kumbembeza mtoto ngai. Woi. Sasa. Angalia. Woi. Kamene, umenifanyia madharau. Alafu I'm feeling some rembaras. Rembaras nini, peini. Fonte! You can guess what I'm expecting. Kumbe nimebemba jogoo. Yerere. Kwani kukataa mimba ya mkamba. Mimba ya.